transfer ya pour Meshaku. Where Meshaku? Let me get a little help. Come push on Meshaku. Basi la mafundi wawili, fundi gereji na fundi kinyozi.
Matokeo yamenifikia na ninayasoma kama yafuatavyo. Jaji namba moja, Rajabu Muhimila Super D ametoa 39 kwa red corner, 38 kwa blue corner. Lakini jaji namba mbili, Monica Mwakasanga, yeye ametoa 39 points kwa red corner, 38 kwa blue corner. Jaji namba tatu, Ramadhani Jifaso, yeye ametoa 39 kwa red corner, 37 kwa blue corner. Kwa matokeo hayo, mshindi ni Fundi Kinyozi Meshaki Anania.